Je, unatarajia kurudi shule ana kwa ana? Kutokuwa na michezo au shughuli zingine kusitishwa kwa sababu ya karantini, kutokuwa na uwezo wa kujumuika na familia na marafiki, chanjo za COVID-19 ndio njia yetu ya kurudi kwa vitu hivi vyote. Ni kawaida kwa vijana au wazazi wao kuwa na maswali kabla ya kupata chanjo. Ikiwa una maswali, muulize daktari. Hapa kuna maelezo ya ukweli kwa haraka. Chanjo za COVID-19 ni salama. Kama ilivyo kwa watu wazima, utafiti ulifanyika kwa vijana, kwa hivyo tunajua zinafanya kazi na ni salama. Chanjo ya COVID-19 ni za bure na sio lazima uonyeshe kitambulisho. Chanjo za COVID-19 hazisababishi utasa. Hakuna mtu anayependa sindano, lakini kuna mambo unaweza kufanya ili kusaidia kupumzika. Sikiza muziki upendao kwa kutumia vipokea sauti vinavyobanwa kichwani. Pumua polepole kwa kina. Mtazame mtu anayekuunga mkono. Zingatia kitu ndani ya chumba kama kujaribu kusoma maandishi mazuri ya bango. Jishughulishe, jaribu kuzungusha kidole chako cha mguu. Huenda usijisikie vizuri kwa siku moja au zaidi baada ya kupata chanjo. Lakini kwa kawaida sio kali na ni bora zaidi kuliko kukosa kwenda shule au shughuli zingine kwa sababu kadhaa au wiki kadhaa kwa sababu unaugua kutokana na COVID au unahitaji kuweka karantini ikiwa utakabiliana na mtu aliye na COVID-19. Kumbuka, ruhusa ya mzazi au mlezi inahitajika kwa ajili ya chanjo ikiwa una umri chini ya miaka 18. Ikiwa mzazi au mlezi hawezi kwenda nawe, piga simu kliniki na uulize mchakato wa kupata kibali. Kuna maeneo mengi ya kupata chanjo ya COVID-19. Sio chanjo zote za COVID-19 zinapatikana kwa watu walio chini ya miaka 18. Kwa hivyo angalia kuhakikisha mahali unayotaka kwenda ina chanjo ambayo unaweza pata. Unaweza kutafuta maeneo karibu nawe na upange kulingana na aina za chanjo kwenye mtandao wa www.vaccines.gov.